Kati kuchini ya fike mafijana ni hiki ukidil kibaki kime to benefit. Wale fanda sinu mina kushu alafu kutakona mingine atapewa ze uhuru yani uhuru wa kufanya biashara ndio tukuwe na equal opportunities yani kutakuwa na uhuru manzi wacha uhuru kuna mingine atakuwa nafanya William. Sikupi kunyongwa sasa. Maybe hata in 60 years kunyongwa itakuwa kitu poa. Kukuna kwa mifanya nini. Kukuna kwa mifanya nini. Na itakuwa kwa major Serge, merci tout le monde. And now we can share good French wine. And yeyote akona dream. Siku moja Johnny wewe utaita king. Johnny umepanda stage na umeshika.